naenda. Naenda leo. Naenda. Naenda kwetu. Mimi siwezi kama nakuja wewe kila siku uja. Nini kuja uje kwa hii nyumba? Mimi ndio acha kwanza nipigie babangu anikuja anitumie pesa mimi niende. Nilikuwa na jukumu. Napigia babangu na nipitumie pesa niende sitaki stories za. Acha hata kuniongelesha. Mimi mtoto tu nimekuambia kwa pesa alafu nanileta hapa nikuja uje. Nikuja uje kwa hii nyumba. Onako tu nguo mimi na vile hukumu unataka nikunywe uji hapa nacho nipigie babangu. Si uji inakuwa na juice kuna. Miume nileta kwa mwanaume ana pesa. Kila siku anataka tilikunywe uji. Mimi nikunywe uji. Tuma pesa sasa hii nataka kukuja Nairobi sasa hivi siwezi kaa hapa. Mtu atakuja ameniambia kila mtu gani? Mtoto wako. Muite huyu mtoto wako mdogo. Mimi sitaki kusikia kesi yako. Naenda. Maida. Naenda. Maida. Maida. Kunja hapa. Maida kuja hapa. Nini mbaya kelele. Umeamege mwe. Shida gani? Ati mimi hii uji yenye na kwanga mnajisukota ikuweka mzuri. Unamwambia sijui tuna TV. TV tukupeleka kwa fundi. Wewe uleta huyu msichana hapo ulimwambia niko na TV. Tutakunywa juice ya cola ikapi. Unapeleka mkisha peke yenu bila mimi ndio? Ah? Ah sijali. Ani wao mtoro kuna kitu wao? Hata sijui ni nini. Wao unakuja undanganya maneno yenye haiku, undanganya maneno yenye haiku kwa bibi yako tayari ndio? Niende nikunywe uji. Kunywa uji gani? Ah? Uji gani? Ile yenye ibaki. Uji gani? Ah? Unkunywe uji. Mama yangu. Hello. Amnitumie pesa shuali. Hata hapa sioni pikipiki, sioni magari, sijui hata nje inaenda wapi. Niko tu confused. Ona pikipiki, sijaona magari, yani nje iko tu confused. Sielewi mnitumie pesa nimebaki tu stranded. Ngoja hapo kwanza. Mbona niko stranded? Unaweza ni direct sijui hata nje inaenda wapi. Nataka nirudi Nairobi. Kuna tu baba mwingine imagine amenitoa Nairobi amenileta hapa. Na ni uji tu ndo nataka nikunywe. Uji. Unaitwa Mas. Si tena si kwa pesa. Kwa tena si ulikuwa ni direct. Niacha nani nini? Acha kunishikashi. Oi ni nini? Mbona hata hapa pikipiki hakuna? Au ndo watu sitakani kuchana na. Wewe ndo unda kunifanya. Dada. Unakuja jamani. Si nimekuja ama? Kwa nakuuliza, unaweza nieleza. Sijui inja, mimi ni mgeni. Nikuulize. Nionize. Inja inaweza nifikisha kwa main road ipande gari. Lakini dada, si ungeanza na hadi na salamu. Nairobi mnajifunza nini dada? Pole, sasa lakini. Poa. Tunisaidie, ni vile niko stranded. Najua, lakini hadi ukipata mtu na kuuliza unatoka wapi, ukoje. Tunaanza tu hivyo. Ukipata huku, ukifika pale kwenye ule mtoto wa kitu, uta branch na hapo alafu unapanda. Usienda mahali pengine sawa? Tuende na nani kuonyesha? Wait. Mbona unatoka hivyo? Nimechaka hapa kujimusha maziu. Yaani ukunye maziu. Mimi sitaki maziwa yako. Sasa unaenda hapo utapotea. Unataka kuweka na huyu. Hapa ni dio. Wewe ni huyu.